Qur'an, kwa sababu Qur'an maana yake mkusanyiko wa visomo vingi, na Qur'ani ina jumbe 5 katika aya 6660 na kitu, na jumbe zake 5 ala rasihim at-tauhid. Ujumbe wa mwanzo wa Qur'an ni tauhidi, wahidullah fa inna at-tauhida rasu at-ta'at, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu jalla jalal. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema qul huwallahu ahadun, sio qul huwallahu wahidun ikaingia thaniyan thalithan, bimaana ahadun lam yalid wa lam yulad. Ahadun samadun ni mpweke, si mmoja, maana kutakuja wa pili wa tatu, ni mpweke. Aya kama hizi ziko nyingi, tauhidi, ujumbe wa Qur'an. Ujumbe wa pili tabshir, inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Pepo, Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Hakuna sehemu njema na nzuri kama peponi, na inshallah tutakwenda. Ujumbe wake wa tatu, walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa wa hiya tafur tena takadu tamayyazu min al-ghayb. Ujumbe wa tatu wa Qur'ani indhar, maonyo, makemeo ya moto na hasira za Allah. Lakini ujumbe wa nne wa Qur'ani ad-dua, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin ihdina as-siratal mustaqim wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib amman yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ujumbe wa nne ni maombi, na ujumbe wa mwisho wa Qur'an al-qasas, historia bana. Shekhe, historia zote duniani zimetokea ndani ya Qur'ani, hadith wala haraj. Yani tokea dunia imeumbwa tuna details za kuanzia mambo ya mbinguni. Yani Qur'ani fihi tibyanu likulli shay. Aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume wenzie pale Isra, hii Qur'an ni ubainifu wa kila kitu na imemeza vitabu vingine vyote. Qur'an. Sasa leo tuisikilize historia na qasas za Qur'ani. Kwanza ni tamu zaidi ya movie, alafu zina nini? Zina mafundisho ndani yake. Wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza tueleze Dhul Qarnaini nani. Kuna mtu mmoja anaitwa Dhul Qarnain. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia na ana habari kubwa Dhul Qarnain, na sisi bila shaka tuna hamu kumjua ni nani. Huyu bwana Dhul Qarnain alikuwa kati ya zama za Nabii Musa na Nabii Ibrahim, hapa kati, zama hizi kati ya Adam mpaka Musa hapa katikati, na huyu alikuwa nchi za Misri na pande hizi za Urdun, Jordan, ndio pande za Madian. Kuna wale Waarabu wanaitwa Waburushi, Iraq yote. Basi huyu bwana ndio kiongozi wao mkubwa, Mfalme Dhul Qarnain. Na huyu Dhul Qarnain, itoshe tu wanawachuoni wanasema
malaku dunia kullaha, watu walioimiliki dunia kwa uwezo, kwa pesa. Unajua hata hapa Kijiwe Samli kuna mmoja wetu anamiliki pesa kuliko wote. Sasa malaku dunia, wale walioimiliki dunia, pesa, uwezo, maarifa, wako wanne: mu'minain wa kafirain, mu'minan wa kafiran. Kuna waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almu'minan, waumini wawili lakini matajiri sana. Suleimani ibn Daudi alayhi salam min alkafirin. Sasa zamani za kale kuna mzee mmoja anaitwa Kahtan. Huyu mzee Kahtan alikuwa ni mtu mbobezi katika ilmu nujum, elimu hizi za anga, lakini pia alikuwa ni tabibu, tibbul ashab, tiba za mitishamba alikuwa amebobea. Kwa hiyo alikuwa ni raqi, akifanya ruqya sharia. Alikuwa ni mtabibu, tiba zimeanza zamani, alikuwa ni mtabibu. Na katika utabibu wake huyu mzee Kahtan, mke wake alipata maradhi, na katika maradhi aliyoyapata mpaka akampa dawa, amemaliza matibabu kila sehemu, akapewa mti unaitwa mskandari. Alipoutumia ile harufu ikaisha, ile harufu ikaisha. Shukurani yake akampa mwanawe jina lake ule mti ule ambao mtoto huyu leo tunamzungumzia Sayyidina Dhulkarnain. Sasa huyu mzee katika kuandika maarifa yake ya nujum, akaja kuona katika hesabu zake kuna nyota itashuka hapa Bombomu Kijiwe Samli, elimu za anga, utabiri. Sasa hii nyota itakuja tarehe fulani, na hiyo siku ikishuka nyota kama hiyo, bila shaka atazaliwa mtoto wa maajabu makubwa, na mtoto mkubwa na mzito. Ile tarehe akaiandika katika mlango wa nyumba yake asipate kusahau. Siku ilipofika ile tarehe, akamwita mke wake, akamwambia, leo katika hesabu zangu angani itatua nyota kubwa mno, lakini nyota kama ile sijui itashuka saa ngapi, lakini itaingia usiku. Sasa ile nyota itakapotua, kama atabahatika mtu kujamiana na mkewe alafu akapata ujauzito, atazaa mtoto atakaye trendi dunia nzima, mtoto wa maajabu. Sasa leo nimeshughulika na matibabu, nimechoka mke wangu, na siku ni leo, kwa hiyo mimi wacha nikalale. Wewe kaa nje pale, uwashe moto, uisubiri ile nyota ikishashuka tu, njoo niamshe haraka haraka tufanye kitendo hichi kitukufu. Mke akamwambia mume wake khairan, akatoka nje akawasha moto, akawa anaota anaisubiri nyota kama ile. Mzee Kahtan akawa amepumzika ndani kwa machovu ya tiba. Wana jirani yao mzee anaitwa Malakani. Huyu mzee Malakani kutizama katika dirisha la nyumba yake, kamwona mke wa jirani yake kawasha moto usiku mkubwa. Akaingiwa na wasiwasi, akamwita mke wake, akamwambia, yule mke wa jirani yetu kwa nini yupo nje usiku kama upeke yake? Inawezekana mume wake kapatwa na matatizo. Sasa nakuomba uende ukamuulize kuna shida yoyote nipate kuja. Ikabidi akaenda bibi huyu Saluhu, nenda kamuulize. Mguu mosi mguu pili, kufika kumpeleleza kuna kipi,
Lakini yule naye akamwambia, unajua sisi wake za waganga bwana, nimetabiriwa, nimeambiwa kuna nyota itashuka leo. Hii ni qasas Qurania, si mambo ya khurafati, sawa? Sasa naisubiri nyota, ikithubutu tukikutana na mume wangu tutapata mtoto wa maajabu. Kwa hiyo naisubiri. Akasema mna mambo makubwa haya, basi kama ndio hilo, kwa heri, naondoka zangu. Akaenda akamwambia mume wake aloelezwa kule. Yule mume wake akamwambia ndio, lakini mzee Kahtan ni alim, ni mwana wa chuoni, na hilo alolisema lina ukweli kwa 100%. Kama hajakosea tarehe zake, hiyo nyota itakuja kweli, na ikija wakikutana lazima watapata mtoto wa miujiza mikubwa. Sasa na mimi nasema na we nenda kakae, mme wangu nenda naye kaisubiri nyota ya miujiza, ikija tu njoo nikamate makoti. Allah. Sasa huyu akajisikia vibaya kwenda pale mwenzie alipo, inaonekana tumeiba idea yao na nilishamcheka. Sasa ikabidi akae pembeni kwenye giza na hajawasha moto, kuna baridi kweli kweli. Yule mwenzie alowasha moto, unajua moto una ujoto, akalala. Yani anayesubiri nyota amepata usingizi, lakini huyu mwingine kwa ajili ya baridi ya kuweza kulala, basi akaanza kuiona ile nyota ile. Alivyoiona tu ile nyota, kweli imetokea nyota kubwa, akaenda mbio akamwamsha mume wake, mume wangu, kweli imetokea haya, njoo basi. Huyu mwenzie anakoroma, na asimwambie shoga, nyota nishaiona, amka, mwizi wa fadhila. Basi yule mwingine mara akashtuka, akaiona nyota ndio inazama inaondoka, akaingia mbio akamwambia mume wake, nimeishuhudia nyota lakini nimeiona kuchelewa, sijaharibu. Akaambia, kama umeiona hakuna neno, tutakuwa tumekosa zile fadhila ya kuiona mwanzo, lakini taali uridu kili firash, sogea hapa. Wakayafanya ya kuyafanya. Mama akashika mimba huyu, na yule wa jirani naye akashika mimba, na wote wakazaa, na wote walijifungua watoto wa miujiza mikubwa, watoto wa ajabu haijawahi kutokea katika dunia. Mtoto wa kwanza maajabu yake ndio amiri wa mambo yote ya akhera, la ilaha illa Allah. Mtoto wa pili maajabu yake ndo king, ndo mfalme, ndo amiri wa dunia nzima. Ushamjua amiri wa akhera na ushamjua amiri wa dunia? Hawa ni bwana wawili hawa. Miujiza waliokuwa nayo, wa kwanza kabisa yule ambaye waliiona nyota mwanzo, walimzaa mtoto anaitwa Balioni. Wazungu wanamuita Balioni, Waarabu wanamuita Balia ibn Fihir, Balia ibn Malakan ibn Fihir ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh ibn Milaki ibn mpaka Adam. Si mbali sana na mzee Adam na saba yake, wajukuu wa Sainanua. Sasa huyu jina maarufu ni kutokamana na mambo yake, ana jina mpaka leo lina trendi. Huyu anaitwa Balia. Huyu Balia ni kijana wa miujiza mikubwa, alikuwa akimdhukuru Mwenyezi Mungu, lakini akiamua kuanza subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, basi akianza kufanya dhikri, ile sehemu yote, miti yote inakuwa kijani kweli kweli.
mimea inaota muda huo huo, pote panakuwa kijani. Huyu mtu vipi huyu? Siku moja akaingia kijiji Khudhuri, kikavu kwanza, yabisan, kimekauka. Alipofika katika kijiji kama kile, alipoanza kufanya tu dhikiri, majani akachipuka pakawa kijani. Basi tokea siku hiyo asema hadha Khidri, huyu kijani, mpaka leo anaitwa kijani. Walidhalika sumia al-Khidr. Ukisikia Sayyidina Khidri, jina lake aitwa Balia. Basi huyu ni wa maajabu, si wa maajabu? Naam, nyota ya maajabu, amezaliwa mtoto wa maajabu. Tayeb, sasa basi huyu wa pili anaitwa Dhulkarnain. Wengine wanamuita Alex Iskandari, wengine wanasema sio yeye, kuna mtu tu alikuja kujifanya ni Iskandari, wengine wanasema ndio huyo Iskandaria jina lake. Na chanzo cha kuitwa jina hili ndo mama yake alikuwa akiwa anatokwa na harufu, mwili wake unatoa harufu, ni maradhi, na akaeka nadhiri, siku nikipata dawa nikipona. Basi alipokuwa na mimba ya huyu, alipojifungua na zile dawa zikamfaa, shukrani yake akamwita mwanae Iskandari. Alex maana yake Iskandaria, lakini Qur'ani ilimuita Dhulkarnain. Maana ya Dhulkarnain, huyu wana alikuwa na miujiza naye, ilikuwa havui kofia kama hivi. Unajua kuna watu wengine havui kofia kwa sababu akivua anauwalaza. Sasa huyu hakuwa na uwalaza. Allahu akbar. Alikuwa akivua kofia anatisha, kichwa chake kina mapembe mapembe hivi kama ya mbuzi yamesimama au kama ya ng'ombe. Kwa hiyo alikuwa atoe kofia, na akitoa watu wanaona mapembe. Angalia miujiza ya Allah. Wa dhalika sumia Dhulkarnain, akaitwa mwenye pembe mbili. Karni ni pembe, kwa hiyo Karnaini pembe mbili. Wameujiza, si wameujiza? Sasa Dhulkarnain na Sayyidina Khidri walikuwa zama moja. Baadhi wanasema ni majirani, lakini baadhi wanasema si majirani, ni ndugu kabisa, na kupatikana kwao ndo hii. Walicheza pamoja kwa vijana wema, Mwenyezi Mungu aliwaongoza. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wala tajida lahu waliyan murshid. Basi Mungu aliwaongoa tu, wakawa na fikra za dini. Huyu Dhulkarnaini wana vitu Mungu kawapa. Mwenyezi Mungu alimjalia ana ulimi, ana fasila alkalama, ana bayana, anaweza akakwambia maneno sio ulie ukazimia hasa. Alikuwa na ushawishi, na walikuwa wadogo, wakawa wanapenda dini. Wakasema, na hizi ni fikra njema, bwana, tulinganie watu tuwaingize katika Uislamu. Wameshika dini, vijana wadogo tu wanaingia balighi, mambo yao dini tu. Wakasema tufungue taasisi ya kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wakafungua taasisi. Mwisho Futuhati kwa ile fasaha yake akaanza kupata majority, akaanza kukomboa miji. Mwisho dunia nzima inasambaa dini kupitia ulimi wake. Ikawa sasa kuna wanaompinga, huwezi kukubalika na watu wote, wanamwekea ugomo, wanamletea ushari. Akaandaa jeshi, ni mtu wa mwanzo duniani aliyokuwa na jeshi kubwa haijawahi kudhibiti. Alikuwa na askari milioni 60. Yaani jeshi lake ni sana na raia wote wanaopatikana Tanzania. Hili ndio lilikuwa jeshi lake. Na huku upande wa China kuna ukuta, wazungu na uhitaji ule ukuta mkubwa wa dunia upo huko. Kuna ukuta mkubwa wa dunia, Jidar akbar, ukuta mkubwa mno. Kule alitengeneza branch yake kule, mpaka leo upo katika historia. Alikuwa akiingia na askari wake mle, akiwalisha, akiwagharamikia, Mfalme Dhulkarnain. Sasa akawa wale wanaompinga anaingiza jeshi, anafanya jihad. Wanaotaka wanasilimu, kuna aya za mbele, qulna ya Dhulkarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Aliletewa ilham kuingia kwa vijiji tutakavyoviona.
kwamba hawa wasomwabudu Mungu, amua mwenyewe, ukitaka waue au wasamehe. Qala fa amma man dhalama fasawfa nu'adhibu, atakayeenda kinyume tutamwadhibu na atarudishwa kwa Mola wake akampa adhaba nukra. Tutaona aya za mbele. Lakini atakayeamini na akatenda vitendo vizuri, huyo ataachwa tu na atapata malipo mazuri kwa Mola wake. Kwa hiyo alikuwa mcha Mungu. Sasa sikiliza habari zake. Alivyoona mambo ya dini yanaendelea, ikabidi apate naibu wake, akamfanya kaimu wake ni Khadri. Yeye akawa ndo mfalme, waziri wake wa kumsaidia mambo ni Sayyidina Khadri. Siku moja wakiwa vijana wakawa wamekaa chini, wanaambiana, bwana, ndugu yangu, hivi sasa tumepata kufungua nchi, bado Kenya, bado Uganda, nayo tutamaliza na mafanikio yetu na matumaini yetu, future plan, future ambition, tunataka dunia nzima yote imtambue Allah. Na hii kazi kubwa sana hii, na watu wenye fikra hizi za dini Mungu hawaachi. Hata sisi vijana tuna uwezo kumbe kuwa kama vijana wenzetu. Angalia simulizi za Qur'ani hizi. Sasa wakasema, lakini ndugu yangu, unajua kwa nini tunafanikiwa? Kwa sababu mimi na wewe malengo yetu ni mamoja, tunamtafuta Mungu tu, hatukati tamaa, tunaomba dua, tunapambana, hata tukifa tuone ni hasara. Sasa je, kuna uhai na umauti? Tukifa unataka kuja kuturithi kufanya harakati hizi? Hawa askari wetu wataweza kuendeleza jambo hili? Hawawezi. Sasa tufanye nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu. Kufa kupo, lakini atupe maisha tukamilishe harakati za dini, kisha tufe. Tutamuombaje? Wakiwa wanashauriana pale, akaja malaika katika sura ya kibinadamu. Alipokuja pale malaika wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, akatoa salamu, akajitambulisha, mimi nimekuja tu, lakini mimi ni malaika, nimetumwa na Allah. Angalia, Mwenyezi Mungu kanituma, kanaambia Dhulkarnaini na Khidri, niambieni mnataka nini, Mungu akupeni. Salma shita tupa, embu omba unataka nini upewe. Wakasema, oho, umekuja wakati muafaka. Mengi kibinadamu tunataka, lakini hayo mengine baadaye, si tamaa yetu. Tunaomba umri kwa Mwenyezi Mungu, atupe umri tupiganie dini yake, tukimaliza malengo yetu atoe roho zetu. Hii ndio kiu yetu. Yule malaika akasema, basi naomba nirudishe message, alafu nitarudi nitakwambieni nilichoambiwa. Wakawa nasubiri. Malaika yule akaenda, kisha akarudi. Alivyorudi, karudi na kitenesi. Ukikitingisha hivi kinapiga kengele kama baskeli. Akarudi na kitenesi hiki. Alivyorudi na kile kitenesi, Qur'ani inasema, wayasalunaka an dhil karnain, walikuuliza nani dhul karnain. Qul, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra, si ni tamfis yofidu muda mchache tu na kupeni historia yake full. Historia yake inasema, inna makanna lahu fil ardh, tulimpa uwezo mpaka kutengeneza kuta lote lile, mpaka kumiliki askari milioni 60. Tulimpa uwezo katika ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, angalia watu waliopewa, na tukampa njia ya kupata kila kitu anachokitaka. Allah alimkadiria. Na wewe Mungu akikupa pawa ya kupata kwa uwepesi vitu, mawazo yako badilisha katika dini, yatakuwa na baraka kubwa. Fa atba'a sababa, siku moja akaishika njia, anakwenda wapi? Ile malaika alikuja akawaambia, jamani, Mwenyezi Mungu ameniambia itabidi tufunge safari twende magharibi,
alafu twende mashariki, tutoke nje ya dunia kidogo, tukatafute ainul hayat, maji ya uhai. Hayo maji ya uhai mtu akibahatika kuyanywa atapata umri mrefu sana, atapata kuishi maisha mengi, atakula chumvi nyingi. Lakini hiyo ardhi yenye chemchemi ya uhai ni ardhi ambayo haina nidhamu ya kuingiwa na binadamu yoyote. Anaoingia, hali ya hewa na oksijeni ya pale hairuhusu, ni lazima utapoteza maisha. Lakini kwa sababu mmeombewa, mtaruhusiwa kuingia kwa muda wenu, na yale maji kuyapata si kitu rahisi. Inategemea tawakkal kwa mtu na dua zake kwa Mwenyezi Mungu. Akimtegemea kisawasawa Allah, basi Mwenyezi Mungu atampa yale maji yale. Na sehemu hiyo haina mchana, ina usiku, ni giza, ni njia nyingine hii. Na sehemu hiyo kuingia ni mara moja, ukitoka ndo basi. Huko insha Allahu taala twendeni. Faatbaa sababa, ikaanza safari. Hatta idha balagha maghriba shams, akaenda mpaka akafika sehemu linapozama jua. Lile jua linapozama pale katika dunia, hawa watu peke yao ndo wamefika. Dhulkarnain, mimi na wewe mzungu, hakuna mtu ashawahi kufika sehemu hiyo. Maghriba shams, wajadaha taghrubu fi ainin hamia, akilikuta lile jua linazama kwenye chemchem kubwa ya matope. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat, wajua jua lina mwanga mkali. Lile jua lilivyo linaunguza sana, yani dunia. Wa shamsu tajri li mustaqarri laha dhalika taqdirul azizil alim. Wal qamara la tud, unajua haliwezi likaudiriki mwezi, yani kila kitu fi falakin yasbahuna, kila kitu kwa njia yake. Sasa pale jua lilipo na dunia ni mbali mno, na dunia ikisogea hata hivi kwa jua, one time yote imeshaungua, ishakuwa tanuru la moto. Jua kule liliko liko mbali, limezuiliwa. Ile mionzi yake inapita kidogo tu, ikipita kidogo inapiga mawingu yaloganda kama barafu, ndio tunapata mvua huko chini. Na yale mawingu yasingekuwepo, mwale mmoja ukipiga chini tu, viumbe wote tushateketea. Ya salam, wote tushaangamia. Na ile miale ikiondoka ikamulika kwa pamoja, maana yake unaambiwa kiwingu, huu msikiti mkubwa kidogo tu, huu msikiti mkubwa kikipigwa na jua ndio maji Tanzania nzima. Sasa jua lingepiga mawingu yote, hii dunia yote ishakuwa maji, tushapotea zamani kabisa. Kuna maji mengi sana juu. Sasa hili jua linaunguza, linapoozwa. Siku ya Kiyama litachelewa kupoozwa, litalipuka. Likilipuka, aidha nujumu kadarat, idha shamsu kuwirat, yani maanahu takwiru shamsi, litakunjwa kunjwa, bum, litalipuka. Itakuwa ni hatari kubwa sana kwa sayari ya dunia. So dunia zaidi ya mara 300,000, hii dunia mara 300,000 inaingia ndani ya jua. Ni kitu kidogo sana sayari ya dunia. Watu wa mbinguni ndo wanaojua ukubwa wa Allah. Angalia, ukiwa na kalamu, umenielewa? Ukiwa na kalamu, si mnaiwa kalamu, ile kalamu ya kuandikia, unaweka nukta, afu baada ya nukta unaandika kisifuri, kisha unaongeza sifuri ya pili, kisha sifuri ya juu, duara, mpaka inafika kitenesi, mpaka kama bakuli. Basi hivi ulivyochora ndo malimwengu ya juu, hichi kinukta ndo dunia. Kwa hiyo watu wa kule juu wanasema, hivi pale wanaishi watu kweli? Naambia, na misemitrela wanaendesha ndani kule. Ndio maana Mtume alipokwenda Isra, linuriyahu min ayatina walaqad raahu min ayatihi alkubra, alienda kuoneshwa zile ishara kubwa kubwa za Allah. Yeye mwenyewe akasema Allahu akbar. Hatujaenda popote tena, mwingine hata Zanzibar hajaenda, anaona hapa Kiwalani kashamaliza kila kitu. Kaulimwengu kadogo sana haka, kadogo. Naam.
Dhulqarnaini akafika sehemu jua linapozama, akalikuta linazama katika chemchemu ya matope. Wajada indaha qauma, sehemu ile akakutana na watu, na wale watu hawamwamini Mwenyezi Mungu, wote wamekufuru. Qulna ya Dhulqarnain, tukamwambia Dhulqarnaini, lakini hii ilikuwa ilham tu imeshuka kichwani mwake. Huyu hakuwa nabii, alikuwa mja mwema, kwa hiyo hakupata wahai. Imma an tuadhiba, hao kwa sababu ya ukafiri wao wachinje, kama inawezekana wachinje. Wa imma an tattakhidha fihim husna, au kanao kwa wema. Qala, akasema amma man dhalama fasawfa nuadhibuhu. Sini taswif liufidu tab'id, atakaendelea kuwa na dhulma katika nafsi yake hata kidini, baada ya muda tutamwadhibu. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarejeshwa kwa Mola wake kwa umauti ule. Fayuadhibuhu adhaban nukra, akamwadhibu adhabu chungu, adhabu mbaya zaidi. Wa amma man amana wa amila saliha, ama atakayemwamini Mwenyezi Mungu na ile imani ikatafsiriwa na vitendo vizuri, falahu jazaanil husna, huyo atakuwa na pepo na malipo mazuri fi dunya wal akhirah. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamfanyia wepesi katika mambo yake ya dini na dunia. Fasanuyasiruhu, maana yake al-yusra. Kisha alipofika sehemu ile akamalizana na wale watu waloamini, aliwaacha, walokufuru alimalizana nao. Thumma atba'a sababa, akazidi kuifuata njia. Hapo ni magharibi hata idha balagha matli'a shamsi. Nisikilizeni sasa, alipofika jua linapozama, akaenda upande wa pili linapochomoza jua. Wanasema ukitokea nchi ya Madian kwenda mpaka Misri kuna kilomita karibia 1700, yani kama Tanzania mpaka, kama Dar es Salaam mpaka Dodoma, kipande kikubwa. Sasa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliona moto zamani. Alipofika ile sehemu ya moto, alikuta ni mti ndo unaotoa moto, lakini kuna sehemu ambayo haingii Masihi Dajjal, Turi Saina. Pale Turi Saina Nabii Musa ndo alipozungumza, akasikia sauti yake Allah. Sasa sehemu ile ukifika Jabal Turi Saina, imesimuliwa ndani ya Qur'ani, watini wazaituni wa turi sinina Turi Saina. Sasa pale wanasema watu wakifika pale asubuhi, palivyokaa ramani na jiografia pale, ukipanda ule mlima masaa 4 kupanda kule juu, lakini unapanda kupitia ngamia, so ngamia na mawe sawa sawa, lakini ukiteleza qalu inna lillah. Sasa watu wengi watalii wanapanda pale kwa sababu mapema unaona jua ndio linachomoza. Kwa hiyo watu wengi wanapotoka wanajua pale ndio jua linapochomoza. Si kweli, jua linapochomoza kafika Dhulqarnaini peke yake. Na angalia palivyo alipofika, akafika matli ashams, jua linapochomoza. Wajadaha tatlu ala qaumin, akakuta jua linawachomozea watu ambao lam naj'al lahum min duniha sitra, hawajawekewa uzio. Jua sinikali inaunguza, hawa ni watu wa kawaida hawa. Kama linachomoza pale Turi Saina, si wangekufa watu? Hii mizombi itakuwa hii au mnaona? Hawajazuiwa na jua. Sheikh, mimi nilikuwa na bibi yangu zamani, akikaa kwenye jua, kile kijua cha vitamini D ni asubuhi, kikiongezeka mpaka saa 4 vitamini C inaleta malaria, analegea mpaka tukambebe, hawezi tena kutembea. Na jua lipo kote, hao watu wanapigwa na jua kuanzia asubuhi, wao wamelala wamelegea, wao shughuli zao usiku. Mchana wanapigwa na jua na hawafi, usiku ndo wanaanza kibaruani. Kafika masayari hayo. Kadhalika hii simulizi, hii story, waqad ahatna bihi ladayhi khubara, tumeizunguka
tuna simulizi nayo, si kwamba anaenda. Hii ni taadhimu nafsi, Mungu anajitukuza, tuna detail na sisi ndo tunamwezesha. Maana si mtashangaa bwana kafika hapo, ni sisi ndo tumemfikisha. Allah anachukua heshima yake. Thumma atba'a sababa, hatari. Baada ya kufika sehemu hiyo akazidi kushika njia, anasonga hata idha balagha baina saddain, akafika sehemu kuna milima mikubwa miwili imesimama. Milima hiyo imesimama zaidi ya Mountain Kilimanjaro. Wajada min dunihima qauma, alipofika kwenye ile milima kuipita nyuma yake kakuta watu wa aina nyingine tena. Dunia ina watu wa sampuli nyingi sana. La yakaduna yafqahuna qawla, wale watu hawaelewi lugha unaowaeleza, tafikiri wanyama tu, hawaelewi kabisa lugha ya kibinadamu. Si unajua hata hapa kwetu kuna wanani wale wanaongea wazabe ajabu Rahmani. Siku moja wewe unaitwa na wewe wale zaidi ya wahazabe, la yakaduna yafqahuna qawla. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kampa Dhulkarnain, alikuwa akiongea lugha ya kila sehemu. Umeona hatari pale, wahazabe wakasome, na inshallah mimi natiania nitajifunza Kiazabe. Siku moja nitakuja kufanya mhadhara. Itikieni salamu hii. Wahazabe na wanakula nyama tu wale. Siku moja tukachinja ng'ombe wetu sehemu tafrija, basi tumeweka nini, supu vile tulivyokuwa tunainywa. Mmoja kati ya mashekhe ambia, nakumbuka Wahazabe. Nikamwambia, wewe vipi wale wanakula manyani, sisi tunakula ng'ombe. Sisi tunakula ng'ombe, wanakula nyama, basi watakuwa wanakufa mapema. Kobe anaishi miaka 2000. Nimeenda Dazun, nimeona kobe wa miaka mingi sana, hawafi mapema kwa sababu nyama, protini ni nyingi, awali wakula majani. Kwa hiyo na wewe ukila nyama sana utaondoka. Ndio mwingine miguu inauma, anambia punguza nyama nyekundu, lakini ndio ujiwezi. Sasa nyama tena. Anasema alipofika kukutana na watu kama Wahazabe, qalu, wakasema kwa lugha ambao wamewaelewa wao, ya Dhul Qarnain, ewe mfalme mwenye pembe mbili, inna Yaajuja wa Maajuj. Hapa kuna kibarua, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh. Hapa umetukuta sisi kama Wahazabe cha mtoto. Kuna mijitu hapa inaitwa Yaajuja wa Maajuja. Kuitwa kwao hivi Yaajuja wa Maajuja ni binadamu ambao wana damu ya moto. Unajua hata mtu mwenye moto kichwani, kwamba wewe una moto sana wewe, hasira, ni mtu wa tempa. Hawa ni binadamu wa maajabu makubwa. Shekhe, wana macho madogo na wana maumbile makubwa. Halafu shekhe hawafi mapema, yaani ili afe mpaka aone mjukuu wake wa 1000. Alafu anakula watu, mijitu mikubwa, na mpaka leo ipo. Hawa ni wajukuu wa Sayyidina Nuhu. Sayyidina Nuhu amezaa mataifa mengi. Kuna mtoto wake anaitwa Sayyidina Sam, alizaa Waarabu. Mtume asema kana abul arab. Akamzaa mtoto wa pili anaitwa Ham abul habasha, kazaa jamii ya watu weusi wote. Na alitabiriwa na mzee Nuhu, utapata watoto weusi. Sasa wanafanya tendo la ndoa, baba anamuona hata ajifichi. Weka adabu kidogo. Lakini pia akamzaa Yafith kana Abu Rum. Huyu mtoto wake Yafith alielekea upande wa mashariki na akazaa viumbe hawa Yaajuja wa Maajuja. Baadhi wanasema wana miguu minne kama walivyo, na wana masikio makubwa kiasi sikio moja anatandika analalia kama godoro, sikio la pili anajifunika kama blanketi. Haya sasa, lakini alhasir
Yajuja wa Majuja ni binadamu, ila wakorofi mno. Alafu si unajuaga wasemaga mtu mbaya hafi mapema, basi ndio hawa mufsiduna fil ard. Zamani kulikuwa kuna mvua ya samaki, mvua ikinyesha wanakuja samaki wanakula. Kipindi cha kiangazi wanaanza kukutafuna wewe. Sasa hawa watu wa Hazabe hawa wakawa wanaliwa kweli. Sasa alipotokea mfalme Suleiman, mfalme Dhulkarnain akamwambia, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard. Hawa Yajuja wa Majuja wanafanya fujo hapa, wanatutafuna sisi. Fahal naj'alu laka kharjan, tukupe hongo, tufanye donation, tukupe pesa kidogo, ala antaj'al bainana wa bainahum sadda, ili kati ya sisi na wao kwenye hii milima miwili ututengenezee ukuta, ututengenezee kizuizi, tunaomba utusaidie. Qala, akasema, ma makanni fihi rabbi khair. Huyu bwana alikuwa na kinaya kikubwa, asema kile Mungu alichonipa wallahi katika utajiri kinantosha, ni bora kuliko hata hicho mnachotaka kunipa. Fa'ainuni biquwwatin, mimi nataka tu mshirikiane na mimi, mtoe nguvu zenu. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitatengeneza kizuizi madhubuti hapa kabisa. Atuni zubra alhadid, tafutieni chuma chakavu, scraper nini, zote leteni. Hata idha sawa baina sadafaini, vile vyuma alivyoanza kuvilinganisha kati ya ile milima miwili ndo anatengeneza ukuta pale. Qala mfuku, asema niwashieni moto kama wagesi ule. Hata idha jalahu nara, mpaka alipoletewa moto ule, ulivyokuja moto. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, kuyeyusha vile vyuma vile, anatengeneza kama vile drili vile. Akatengeneza matofali ya ajabu. Tofali la kawaida ni inchi 5, tofali la kujenga msikiti, lakini kule alitengeneza tofali 1 mita 5. Mita ni kama huu mkono. Wanasema huu ukuta huu kuanzia Babil, Iraki mpaka China upo ukuta mpaka leo. Kuta kubwa, ukilitizama hata katika media ukiusachi upo kama barafu, mweupe kama barafu, lakini watu hawafiki huko. Baadhi wanasema walitengeneza wazee wa Kichina, shauri ya vita wa zamani, lakini wengi wanasema ametengeneza mfalme Dhulkarnain. Famastata'u an yadhharu, wakawa hawawezi tena kupanda, wanateleza kama hivi. Wamastata'u lahu naqba, pamoja na purugu zao wakawa hawawezi tena kuutoboa na nguvu zao. Huyu mfalme ana mambo makubwa. Qala, akasema, hadha rahmatun min rabbi, msije mkanisifu sana, angalia ikhlas, hii ni rehema ya Mola wangu, ndio kaniwezesha, kanipa njia ya kufanya ninachokitaka. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, ikija promise ya Mungu, ile baragumu la kiyama, huu unavunjwa. Sasa unajua kwa nini tunasema huu mto upo Iraq? Kwa sababu kule mbinguni kuna mti unaitwa Sidri, na ule mti una mito 4 ya ndani na nje. Mito 2 inakuja duniani. Mto wa kwanza Mtume asema Naharu Naili, mto Naili umeanzia mbinguni. Wal Furat, Iraki kuna mto unaitwa Yufrat. Furat ni Yufrat, ni mto huko kule Iraq. Sasa kiyama kikija, Jibrili hii mito ataikunja yote, unaanzia Rufiji mpaka Mwanza, ataikunja hii ikachuruzikie peponi. Hata futihati Yajuja, kabla hawajaja Yajuja, ule ukuta ukivunjwa atautoa ule mto. Sasa ule mto wa Yufrati upo kule Iraq, na wale viumbe ndo wapo kule. Lakini pia kuna Haruta na Maruta, habari yake tutaileta, na wao pia wamefungiwa kule. Ni aina 2 ya malaika, walikuwa malaika 4 lakini wakabakia 2. Hiyo tutakuja kuizungumza siku nyingine inshallah katika qasas al-Qur'aniyya. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na imekuwa promise ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Alipomalizana na wale watu, mfalme Dhulkarnaini akamaliza habari ya ukuta, akaendelea
na yule malaika. Yule malaika pamoja na askari wao wanaenda kutafuta ainun hayati, mtu wa uhai. Basi wakafika katika mji ambao kuna giza kubwa, hakuna mchana. Wakaanza kuingia. Wakati wanafika sehemu hiyo, sasa hawawezi kuonana. Sasa kile kikengere kama baskeli kile, yule malaika akaambia, sasa hiki nimepewa kituongoze hiki, kwa hiyo nitakitupa hichi, kwa sababu kinapiga kelele, kitajitembeza, alafu wote tutaifuata sauti yake, hatutopotezana. Na hata ukienda mbali, umeingia huko wewe, ukitaka kutuona tafuta tu hii kengele. Kile kikatupwa, mwingine kaenda mbali, anakisikia kwa mbali. Wanasema sehemu ile akapotezana Sayyidina Dhulkarnain na Sayyidina Khidri, pale wakapotezana. Lakini katika kutembea kwao wakawa nakanyaga vitu kama mola changarawe, kama vijiwe vinapiga kelele masikioni mwao, kacha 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 kacha, disturbance, na hawajui nini. Ikabidi wamuulize yule malaika, hivi tunavyokanyaga ni vitu gani hivi? Yule malaika akasema, labda nikamuulize Mwenyezi Mungu kwanza. Akaenda akamuuliza, wanauliza wanachokanyaga ni kitu gani? Dhulkarnain anambia, wafuasi wananiuliza hichi tunachokanyaga nini, na mimi siwezi kuwajibu, hebu tuulizie. Yule malaika akaleta jibu lenye utata, akasema, nyie nendeni na safari, hivyo mnavyokanyaga hivyo, atakayeokota atajuta, na hata atakayeacha kuokota atajuta kweli kweli. Wakawa mushatata sema hii safari ina majanga makubwa. Hemrudia, ambia atakayeokota atajuta kuzaliwa, na atakayeacha kuokota atajua leo kilichomtoa kanga manyoya. Sema la ilaha illallah. Sasa kila mmoja kachanganikiwa. Mwingine anasema, mimi siokoti mawili, ngoja nichote kabisa njute kwa haki. Mwingine akawa anaokota, mwingine anaokota kijiwe kimoja, asema nisije nikajuta sana. Wengine asema, mimi sisubutu kuokota, wacha tu, kama nitageuzwa jiwe nitajua. Basi wakaondoka na safari. Walivyoenda na ile safari yao, Sayyidina Dhulkarnain akafika sehemu kuna majumba makubwa mno. Akakutana na ndege anaitwa Bakhati, rock, mwamba, ndege ambaye tembo ndo chakula chake. Ndege alikuwa juu ya mti, akawa analia machozi mengi mpaka yamemroanisha, alafu huku akiwa anamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopita mbele akakutana na mtu, na yule mtu hakika ni malaika, hakuwa mtu wa kawaida. Akaambia, haya Dhulkarnaini, umekuja huku unafuata nini? Akamwambia, tunafuata ainun hayati, chemchem ya uzima. Tunataka tupate umri mrefu, tupate kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule malaika akacheka akasema, binadamu mlivyo hamridhiki, na hata mkipewa hayo maji ya uhai mtaomba jengine. Huu ndo binadamu, hamtosheki. Akachukua kinanili kinabonyea bonyea kama kigoroli chekundu, akampa Dhulkarnaini, ambia, haya shika rafiki yangu, shika, zawadi nakupa. Alivyoshika kile kidude kinachobonyea bonyea, kukishika tu, kajikuta katolewa nje, yuko pale alipoanzia safari. Yani ndo kama umeenda Tabora, alafu uliposhika kitu unajikuta huko Ubungo tena, huko Magufuli, Mbezi Magufuli, kajikuta yupo na kaumu yake, lakini Khadhiri haonekani. Sasa Sayyidina Khadhiri akawa anaomba dua, Mwenyezi Mungu tunakuomba usiturudishe hivi, tupe ainun haya maji ya uzima. Na Mwenyezi Mungu, haya maji bora umpe ndugu yangu Dhulkarnain, yeye ni mbayana, ni mfasaha kuliko mimi, ili apate kuipigania dini. Mpe yeye kwa ile tawakali yake na kumpendelea mwenziwe kheri,
mbele yake akaona chemchemu imekuja bwawa. Alivyoona akatambua hii ndio ainun haya, akaingia akaoga katika maji yale na akayanywa. Maajabu makubwa. Alipofanya vile, nguo zake zikawa mpya na yeye akawa kijana mpya mzuri katakata kweli kweli. Akawa anaifuata kengele ile ya kile kitenezi, alisikia kwa mbali. Kufika huko akakutana na ndugu zake, wote wamekutana nje, wakawa wanashangaa kile kidude ambacho amepewa Dhulkarnain. Na walipotoka nje wakawa wanaelemawe walioyaokota kutoka nje, wakakuta ni almasi za hali ya juu za zama hizo. Almasi kweli kweli, ndogo tu ina thamani kubwa. Ni kwamba atakayeokota atajuta, kwa nini nimeokota kidogo? Ngejua ngebeba fuko zima. Maisha haya. Na yule ambaye hajaokota alijuta, umaskini kweli ndo nimeumbiwa, kwa nini hata nisingeokota? Kwa hiyo aliokota amejuta. Na ambaye sasa wakawa wanashangaa kile kidude chekundu kile. Wakati wanashangaa, Dhulkarnain akamwonyesha Khadri. Ile anamuonesha Khadri, hichi ni kitu gani? Khadri akasema, hebu leteni mzani tukipime. Ukipima kile kijiwe, maajabu makubwa. Kikawekwa na mawe karibia mji mzima kidogo. Yale mawe yakawa yana uzito, yana wepesi, kile kijiwe hakipinduliwi kabisa, kikawa kizito mno. Akawa anataka kukijua ni kijiwe gani hichi. Khadri akamwambia, hichi kijiwe, yule malaika vile alivyokuambia, binadamu hata mpewe nini hamwezi mkaridhika, labda ufe ndo utakuwa umeridhika, na hichi kijiwe hakina maana tu, amekupumbaza. Alivyoona akampa yale maneno, Dhulkarnaini akashtuka, akamwambia, wewe ndio umekunywa maji ya uhai, wewe umekunywa, mbona umekuwa kijana, umekuwa mzuri, mbona umekuwa na nguo mpya? Basi wallahi wewe ndio Mungu kakuchagua, wewe ndio Mungu kakukabidhi upiganie hii dini, wallahi wewe ndio mcha Mungu wetu. Wakamkusanyikia mcha Mungu wetu, ile kumshangaa akapotea, akayeyuka pale pale. Naye Khadri ana habari kubwa, akawapotea pale pale, wakawa hamuoni mpaka wa leo. Tizama, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa, masahaba walikuwa wanaulizana, jamani, tumvue nguo tumkoshe au tufanye nini? Ikaja sauti hewani, la taghsiluhu, msimuoshe, fa innahu tahirun, huyu ni msafi. Muoshe kitu gani Mtume? Wakati ule ule ikaja sauti nyingine, bal faghsiluhu, aoshwe, faqad ghusilat al-anbiya'u min qabl, mitume wote wameoshwa kabla yake, aoshwe. Sayyidina Ali akafasiri hizi kauli mbili zimekuja hewani tu, asema hii kauli ya kwanza tusimkoshe, hadha aduwullahi Ibilisi, ni Ibilisi. Haya, na hii ya pili, akasema hii ya pili akhikum Khadr, asema huyu mzee Khidri amekuja kwenye mazishi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Angalia mambo haya. Na baadhi ya ulama tarikhi wanasema Mwenyezi Mungu aliwakadiria umri kwamba hawafi mpaka wakamilishe shughuli zao za kidini, na baadhi wanasema yawezekana mpaka leo yupo huyu bwana mkubwa.